Hatua hii inajiri baada ya kuzinduliwa upya kwa kilimo cha mmea wa korosho ambao ulikuwa umesambaratika kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Uzinduzi wa kilimo cha mkorosho eneo hili umepokelewa kwa furaha na matumaini pomoni miongoni mwa wakulima hapa na kuitaka serikali kusambaza mbegu ya mmea huu kwa wingi ili kuwakwamua wakazi wa kaunti hii kutoka kwa lindi la umaskini. Matumaini yangu ni kwamba kuanzia leo ambapo huu uzinduzi unafanywa, watu wengi sana wa pwani watafaidika na huu mkorosho. Hata hivyo, baadhi yao wameshikilia kwamba serikali imechelewa kufufua kilimo cha mmea huu kwa misingi kuwa walikuwa na matarajio mengi kuhusu katika nyanja ya kiuchumi. Wameitaka serikali kuhamasisha umma kuhusu mmea huu ili ukubalike tena miongoni mwa wakazi na kutupilia mbali umaskini ambao umenoga eneo hili. Changamoto ni kuhamasisha wakulima ili waweze kuregelea tena huu mkorosho, itatuchukua muda. Lakini kulingana na waziri wa kilimo katika kaunti ya Kilifi Luciana Juma Sanzua, tayari serikali ya kaunti ya Kilifi imetenga jumla ya shilingi milioni 10 katika awamu ya kwanza ya upanzi, huku lengo ikiwa ni kusambaza miche milioni 1 ifikapo mwisho wa mwaka. Tumetenga milioni 10 ambayo ni kama tuna double ile namba ya miche ambayo tutapeana wakulima. Kulingana na waziri Sanzua, kaunti ya Kilifi imekumbwa na uhaba mkubwa wa korosho hadi kiwango cha tani 2000 hivi sasa kutoka tani 1018 za hapo awali, jambo ambalo limesababisha kuzagaa kwa umaskini pomoni hapa. Na mkorosho na misimu miwili, nitaka mjue hilo. Korosho na misimu miwili. Kwa hivyo kama kwa msimu unaweza ukapata 18 na hiyo nyingine 18, kwa hivyo 36,000 tons. Ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kilifi. Maisha ya uchochole miaka mingi baada kusambaratika kwa kiwanda cha korosho eneo hili. Lakini kuzinduliwa upya kwa mmea wa mkorosho eneo hili kumewapa matumaini wakazi wa kaunti hii. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.